rápido. Vamos a ver. Lakini niwapongeze sana wanafunzi waliovumilia miaka yote hapa shuleni kwa maana miaka minne na hatimaye leo wakafanikiwa kuwa sehemu ya watu wanaojiandaa kufanya mtihani na kuhitimu elimu yao ya kidato cha nne. Mimi niwapongeze wanafunzi wote wanaomaliza na mjipigie makofi. Ninaamini mmekutana na changamoto nyingi sana. Ziko changamoto za kwenu, lakini ziko changamoto za familia zenu, lakini ziko changamoto za mtaani ambazo itakuwa mmekutana nazo. Na changamoto za mtaani tumezoea kuzio pengine kusema ni kwa wanawake peke yake. Hapana, changamoto za mtaani ziko kwa kina dada, lakini pia ziko kwa wavulana. Kwa hivyo niwaambie tu kwamba hongereni sana, Mungu awabariki. Lakini nimejaribu kusikiliza risala. Nilipokuwa nasikiliza risala, yako maeneo nilitegemea yasingesemwa. Lakini napenda tena nichukue fursa hii kuupongeza uongozi wa shule. Risala yenu ni nzuri sana. Wanapenda kuwa na risala ambayo inaeleza mafanikio na changamoto. Na hapa yako mafanikio mmeeleza, lakini ziko changamoto ambazo mmezieleza. Mimi nawapongeza sana. Lakini miongoni mwa mafanikio ambayo nadhani mnaweza kuwa mmeyasema ni juu ya ujenzi ama ukamilishaji wa maabara mbili, ambayo nadhani moja tumeikamilisha kwa 100% na nyingine tumeikamilisha kwa 90-92%. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo nilitamani kulisikia na nakushukuruni kwamba mmelisema. Ninaamini uwepo wa maabara hizi utaleta challenge na utaleta matokeo chanya kwa wanafunzi ambao wanakwenda kumaliza. Lakini mnazungumza jambo hapa, na mimi nikataka kujua, tumeongeza majengo mengi hapa shuleni kwa maana ya madarasa, tumejenga maabara, lakini kwa kuwa changamoto za shule zote za wilaya hizi zinafanana, nikupongeze Mwalimu Pambano na walimu wako, sisi tumejitahidi, tumefanya vizuri. Maana tumeingia kwenye tano bora kwa wakati ule, ama kwa wakati huu ukiingia, hata mwanafunzi akiingia nafasi tano za juu kwenye mtihani, maana yake amefaulu vizuri. Lakini waombe tusibweteke, tuna muda mfupi wa kujiandaa na wanafunzi wetu. Tutumie muda huu tulionao kwa mbinu, kwa ubunifu na kwa uwezo wetu na kwa uelewa mkubwa, tuweze kufanya miujiza ya hatimaye tuzipate ile division 1 ambayo tumeanza kuzipata. Lakini na katika hili nataka niongeze kitu hapa. Wakati nazungumzia kwamba hakuna division 1, nilikuwa naongea na kakaangu mmoja anaitwa Dr. Tindwa. Yeye bwana ndio miongoni mwa watu ambao walianza kutuhudhuria division 1 hapa, kwa sababu alitusaidia baadhi ya vifaa ambavyo vimetusaidia sana. Akaniambia Tengerea ni shule yangu, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao tumeshiriki kufanya mambo mbalimbali. Akaniambia kwa kuwa Moko hakukuwa na mtu aliyepata division 1, atanunua division 1 kwa 150,000 katika mtihani wa national. Kwa hiyo kwa yeyote atakayepata division 1 ataanza na 150,000, alafu mengine yanakuja. Na yule jamaa mnajuaga sio muongo, ni mkweli sana. Kwa hivyo nilikuwa namwambia hapa, manake naye alisikitishwa juu ya umshuko ambao sisi tumeshuka kwenye shule yetu. Kwa hiyo ameniomba na amenitaka niseme kwamba yeyote atakayepata division 1
atachangia, atampatia shilingi 100,000. Na mimi kama diwani wenu ambao ndio mgeni rasmi, nitaongeza hiyo 50 ya mwisho ili iwe 200,000 kwa division 1. Wale sasa wanafunzi ni kazi kwenu. Wale ambao walipata division 2 kwenye moko, ninaamini wakijikaza vizuri wanaweza kupata division 1 kwenye ligi. Wale ambao wamepata division 3 kwenye moko, naamini wakijikaza wanaweza kupata division 2 kwenye ligi. Wale ambao wamepata division 4 wanaweza kupata division 3 pia vile vile. Lakini liko jambo niwapongeze pia walimu wangu. Kuna wakati tunaweza tukawa na ufaulu mdogo, lakini pia tukawa na failures ndogo. Tumezoea kukuta division 1 moja alafu 0,000. Uongo kweli? Ila nimeambiwa kwenye moko hii tumepata 0,900. Hongereni sana watoto wetu. Ninaamini ile wazo ambao walikuwa wanasema na kwenda kufuta 0 kabisa linawezekana. Maana yake kwa sisi ambao tumesoma hesabu ya kufeli, tunajua kwenye 90 maana yake watu 9 ni 10%. Maana yake ni 10% ndogo. Ndio baba. Kwa hiyo maana yake tuna 90% ambao watoto wamepata chini ya 0. Kwa hiyo naamini kuifuta 10% kwenye 100% ni jambo jepesi. Mimi niwaombe walimu na wanafunzi tukajikaze kuweza kuondoa 0 kabisa. Sasa nilikuwa nazungumza upande wa wanafunzi na walimu. Sasa hapa kuna risala. Nimezungumzia uhaba wa walimu wa science. Hiyo ni changamoto ambayo mimi nimeichukua na nadhani nitaifanyia kazi. Kwa sababu tayari nadhani serikali yetu inaanza kuajiri walimu na kwa awamu hiyo pita zao itakaza nafasi ya 1,000 wako walimu wamepatikana. Lakini naamini pia kwa sababu nimeona kama changamoto na mimi nitalibeba kwa uzito wake. Kwenye mwaka huu wa fedha nilitamani sana kwenda kuhangaika kupambana na mabweni kwenye shule hii. Lakini jambo lilikuwa gumu kwa sababu sisi kata hii ya Tegelea kwenye bajeti ya mwaka huu peke yake tumetengewa fedha milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya ya Dondo. Ilikuwa ni jambo gumu sana. At the same time unaomba bweni muda huo huo wakupe na shule, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kwa sasa tunachopaswa kusubiri ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari ambayo yenyewe pia itawapunguzia hadha wanafunzi wanaotoka mbali. Wako watu wa Magoza watakaosoma kule, wako watu wa Kondo Milanzi watakaosoma kule, wako watu wa Dondwe ambao wenye kijiji chao watakaosoma kule na sehemu chache ya watu wataendelea. Kwa hiyo itakuwa tumepunguza umbali wa wanafunzi wanaotoka zaidi ya kilomita 10 kuja hapa shuleni. Kwa hiyo hata mabweni utagundua tutakuwa tunayo sababu, lakini sio kufuata na mambo ya chakula na vitu vingine. Lakini naomba niwaahidi kabla ya mwisho wa mwezi huu nitawaletea mfuko wa 40 ya simenti kwa ajili ya ukarabati. Hii ndio mwenye uwezo wa kusaidia hili jambo. Na kwa sababu hakuna mwingine atakayezunguka kuja kufanya haya, lazima tufanye sisi. Naomba nichukue tatizo la madarasa mengine lililobaki, nione namna nitakavyosaidia ili hilo jambo liweze kuisha kabisa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na kupata elimu itakayotusaidia katika maisha yetu, pia kuna changamoto mbalimbali zinazotukabili katika shule yetu kama vile uhaba wa elimu wa sayansi, ofisi za elimu, uhaba wa meza na viti vya wanafunzi pamoja na walimu. Uhaba wa maji ya kunywa, kwani tulionao yana chumvi na uhaba wa bweni. Tatizo hili linasababisha wanafunzi kuchelewa kufika shuleni kutokana na umbali mrefu wanapotoka. Pia miundombinu chakavu, madarasa sakafu yake imeharibika na hasa yale ya zamani. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunatarajia kuhitimu rasmi tarehe 31 mwezi wa 11 2024 wewe na timu yako katika kuendelea kuwalea vema na kuwapatia maarifa mema wadogo zetu wanaobaki hapa shuleni. Naitwa Mwalimu Prosper Shilangale, ni mkuu wa shule ya sekondari Tengerea. Leo tuko na mahafali ya 11, shule ianza mwaka 2010, kwa hiyo 19 mwezi wa 10 ndio tunafanya mahafali ya 11. Katika shule ya sekondari Tengerea kwa mwaka huu na maana mwaka 2023
tulipata kupata mradi wa mfuko wa mama au kapla mama, tuliweza kupata madarasa manne ya thamani ya shilingi milioni 80. Tunashukuru serikali kwa sababu tuweza kujenga madarasa kakamilika na mpaka sasa yanatumika, na ni madarasa ambayo kwa mwaka huu yametumika na kidato cha kwanza. Lakini pia kwa mwaka jana tulipata madarasa manne ya kupitia mradi ule wa uviko, ambao pia tulipata na viti 40 kwa kila darasa, hivyo utengeneza viti 160 kwa madarasa yale manne. Kwa siku ya leo, kwa mkutano ya leo, mgeni rasmi alikuwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Tengerea, mheshimiwa Shabani Manda. Kimsingi amekuwa ni diwani ambaye anapenda maendeleo ya kitaaluma kwa ujumla katika kata yake. Amekuwa akitoa hamasa mara kwa mara, amekuwa akiendesha vikao vingi vya wazazi, na hasa kuweka msukumo katika uchangiaji wa gharama ya chakula kwa watoto. Unajua, ili elimu iende bali lazima na lishe iweze kuimarishwa. Tulikuwa na changamoto kidogo ya wazazi kwenye mwitikio kwa ajili ya chakula, lakini angalau tunashukuru Mungu kwamba angalau kwa asilimia zaidi ya 80 watoto wanapata chakula shuleni, lakini yote haya kwa sababu yeye ameweka msukumo wake. Bado tuna changamoto zipo, kama ulivyosema kwenye risala ya leo, bado tuna uchakavu wa miundombinu. Naona serikali bado inaifanyia kazi, bado vyumba vya maabara havijakamilika kwa asilimia zote, na chumba kimoja kimekamilika kwa asilimia 100, chumba cha pili kama asilimia 80, na cha tatu bado ni pagale. Kwa hiyo bado tuna uhitaji ndio watoto wanaojifunza masomo ya sayansi waweze kujifunza kwa vitendo zaidi. Sasa hivi kwa na idadi ya wanafunzi 689, lakini chumba ambacho kimetoka kwa ukamilifu wake ni chumba kimoja kisha maabara, ambacho kimsingi kinabeba watu 40 kwa awamu moja. Kwa upande wa rasilimali watu hapa shule, na walimu 18 wa kuajiriwa na mwalimu mmoja wa kujitolea ambaye ni mwalimu Saidi Botoni Ramadhani, ambaye amekuwa akichangia hapa na pale katika kuendesha huduma ya maendeleo katika upande huu wa taaluma. Kimsingi kwa ujumla, hiyo ndiyo taarifa yetu fupi ya shule ya sekondari Tengerea.